Thank you.
jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe kwenu. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo na zawadi anazoenda kutupatia. Yeye mwenyewe katika Yeremia 3 mstari wa 15 alizungumza, nitawapatia ninyi wachungaji wale wanaopendeza moyo wangu, wale watakaowalisha kwa maarifa na fahamu. Ni maneno mazuri kutoka kwake Mwenyezi Mungu kupitia nabii Yeremia. Bila shaka ni mazuri hata kwetu tunapokuwa na furaha na kushangilia hivi, ni kwa sababu Mwenyezi Mungu amejitwalia watu kutoka miongoni mwetu na kuwafanya kuwa wachungaji. Anajitwalia wale wanaopendeza moyo wake, watakaowalisha kondoo wake Mwenyezi Mungu kwa maarifa na fahamu, ambalo Mwenyezi Mungu pia anazungumza na nabii mwingine Ezekieli. Anamweleza Ezekieli katika mazingira ya nyakati zile, wakati watu wanaishi dhambi, wanaishi maisha ya ovyo yasiyofurahisha. Uovyo huo na uovu huo anaupeleka kwa wale wachungaji wa nyakati hizo, kwamba watu wangu wanaishi maisha ya dhambi, maisha ya uovu, ni kwa sababu yenu ninyi wachungaji. Tena anawaambia, ole wao wachungaji wa Israeli wanaojilisha wenyewe. Mchungaji kazi yake ni kulisha kondoo, kumbe ipo hatari ya mchungaji kujisahau. Badala ya kumlisha kondoo kwa fahamu na maarifa, anajilisha yeye, anajinenepesha yeye, na hawa wanakoswa utakatifu, wanakoswa uadilifu, wanaishi maisha ya dhambi. Hivyo basi sisi wachungaji, nanyi vijana wetu ambao leo mtapokea hii sakramenti ya daraja takatifu, mtambue hilo. Isifike mahali Mwenyezi Mungu akasonta kidole kwako akasema ole, ole wako. Fikiria Mwenyezi Mungu ni mara ngapi pengine anasema ole wenu ninyi wachungaji. Neno hilo linapaswa kututafakarisha, liwatafakarishe nyie vijana, ili kweli kazi mnayoenda kuitenda muitende vyema, muitende kitakatifu. Sisi tunawaombea, nanyi pia mkiwa mnasali, ili muweze kuwa vyombo vyema, watumishi wazuri wa kulisha kweli kondoo wake Mwenyezi Mungu kwa maarifa na fahamu. Tujute dhambi zetu, tujiweke tayari kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namungamia Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Tuombe. E Bwana Mungu wetu, unayeliongoza taifa lako kwa kutumia huduma ya mapadre, wajalie hao mashemasi wa kanisa lako uliopenda kuwateua leo kwa kazi ya upadre wastahimili kukutumikia katika mapenzi yako, ili kwa huduma na maisha yao waweze kufuata kutafuta utukufu wako katika Kristo, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele. Amina. Somo la kitabu cha nabii Ezekieli. Neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, toa unabii juu ya wachungaji wa Israeli. Toa unabii uambie, naamu hao wachungaji, Bwana Mungu asema hivi: ole wao wachungaji wa Israeli wanaojirisha wenyewe. Je, haiwapasi wachungaji kuwalisha kondoo? Mnawala walionona, mnajivika manyoya, mnawachinja walionona, lakini hamwalishi kondoo. Wagonjwa hamkuwatia nguvu, wala hamkuwaponya wenye maradhi, wala hamkuwafunga waliovunjika, wala hamkuwarudisha waliofukuzwa, wala hamkuwatafuta waliopotea, bali kwa nguvu na kwa ukali mmewatawala. Nao wakatawanyika kwa sababu hapakuwa na mchungaji, wakawa chakula cha wanyama mwitu, wakatawanyika. Kondoo zangu walitangatanga katika milima yote na juu ya kila kilima kirefu, naam, kondoo zangu walitawanyika juu ya uso wote wa dunia, wala hapakuwa na mtu aliyewaulizia wala kuwatafuta. Basi enyi wachungaji, lisikieni neno la Bwana, kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, kwa sababu kondoo zangu walikuwa chakula cha wanyama mwitu wote, kwa sababu hapakuwa na mchungaji, wala wachungaji wangu hawakutafuta kondoo zangu, bali wachungaji walijirisha wenyewe, wala hawakuwalisha kondoo zangu. Kwa sababu hiyo, enyi wachungaji, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu asema hivi: tazama, mimi ni juu ya wachungaji, nami nitawataka kondoo zangu mikononi mwao, nami nitawaachisha hiyo kazi ya kuwalisha kondoo, nao wachungaji hawatajirisha wenyewe tena, nami nitawaokoa kondoo zangu vinywani mwao, wasiwe tena chakula chao. Maana Bwana Mungu asema hivi: tazama, mimi mwenyewe, naam, mimi nitawatafuta kondoo zangu na kuwaulizia. Neno la Bwana. Yeah.
vita, shangilie ni tena, kwa kutetemeka. Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi. Tusemeje basi, torati ni dhambi? Hasha, walakini singalitambua dhambi ila kwa sheria, kwa kuwa singalijua kutamani, kama torati singalisema usitamani. Lakini dhambi ilipata nafasi kwa ile amri, ikafanya ndani mwangu kila namna ya kutamani. Kwa maana dhambi bila sheria imekufa. Nami nalikuwa hai hapo kwanza bila sheria, ila ilipokuja ile amri, dhambi iliuwika, nami nikafa. Nikaona ile amri iletayo uzima, ya kuwa kwangu mimi ilileta mauti. Kwa maana dhambi kwa kupata nafasi kwa ile amri ilinidanganya, na kwa hiyo ikaniua. Basi torati ni takatifu, na ile amri ni takatifu, na ya haki na njema. Neno la Bwana. Ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu mwenye nyumba aliyetoka alfajiri kwenda kwa ajili wa kulima, akawapeleka katika shamba lake la mizabibu. Na alipokwisha kupatana na wakulima kwa kutwa dinari, aliwapeleka katika shamba lake la mizabibu. Akatoka mnamo saa tatu, akaona wengine wamesimama sokoni wasiokuwa na kazi.
na hao nao akawaambia, endeni nanyi katika shamba langu la mizabibu, na iliyo haki nitawapa. Wakaenda. Akatoka tena mnamo saa sita na saa kenda, akafanya vile vile. Hata kama saa kumi na moja akatoka, akakuta wengine wamesimama. Akawaambia, mbona mmesimama hapa mchana kutwa bila kazi? Wakamwambia, kwa sababu hakuna mtu aliyetuajiri. Akawaambia, enendeni nanyi katika shamba la mizabibu. Kulipokuchwa, yule bwana wa shamba akamwambia msimamizi wake, waite wakulima walipe ujira wao, ukianzia wa mwisho hata wa kwanza. Na walipokuja wale wa saa kumi na moja, walipokea kila mtu dinari. Na wale wa kwanza walipokuja walidhani kwamba watapokea zaidi, na hao pia wakapokea kila mtu dinari. Basi wakisha kuipokea, wakamnunikia mwenye shamba wakisema, hao wa mwisho wametenda kazi saa moja tu, nawe umewasawazisha na sisi tuliostahimili taabu na hari za mchana kutwa. Naye akamjibu mmoja wao akamwambia, rafiki, sikudhurumu. Ukupatana nami kwa dinari, chukua iliyo yako uende zako. Napenda kumpa huyu wa mwisho sawa na wewe. Si halali yangu kutumia vilivyo vyangu kama nipendavyo? Au jicho lako limekuwa ovu kwa sababu ya mimi kuwa mwema? Vivyo hivyo wa mwisho watakuwa wa kwanza, na wa kwanza watakuwa wa mwisho. Neno la Bwana. Yanafuata madhehebu ya kutoa daraja ya upadre. Nafasi hii nitamwalika Padre Damian Doto, paroko wa parokia Sumve, atafika hapa kwa ajili ya kuwaita mashemasi wetu. Wale watakaopewa daraja ya upadre wajiongee hapa. Shemasi Emmanuel Mwizarubi. Nipo. Shemasi Vedasus Machibola. Nipo. Karibuni wanakwaya kwa wimbo wa kuwaleta. Baba Askofu, sisi ni wazazi wa shemasi
Emmanuel Mwizarubi, tumeridhia na kukubali kumtoa mtoto wetu kwa ajili ya huduma ya Mungu na ya kanisa. Basi wazazi, mje mshikane mkono na mwashe baba askofu. Turudi. Baba askofu, sisi wazazi wa shemasi Vedastus Machibula Martin tunaridhia na kukubali kumtoa mtoto wetu kwa ajili ya huduma ya Mungu na kanisa. Turudi. Basi nitamwalika Padre Faustin Bagwa, makamu wa mkurugenzi wa mito, kwa ajili ya kuwaombea hawa wapendwa wetu kwa mwasha baba askofu mkuu wapewe daraja ya upadre. Mama kanisa mtakatifu anaomba uwaweke hawa ndugu zetu katika daraja ya upadre. Je, wajua kama wanastahili? Baada ya kuwauliza wa Kristo na kupata uthibitisho wa watu wanaohusika, nashuhudia kwamba wanastahili. Kwa msaada wa Bwana Mungu na wa mkombozi wetu Yesu Kristo, tunawateua hawa ndugu zetu wapewe daraja ya upadre. Tuitikie sote tumshukuru Mungu. Basi wanakwaya, karibuni kwa wimbo wa kumshukuru Mungu. Tuketi tusikilize sasa homilia ya mwasha baba askofu mkuu. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, katika somo la pili tulilosikia, waraka wa mtume Paulo kwa Warumi, mtume Paulo anaanza kwa maneno hayo, tusemeje basi? Torati ni dhambi? Bila shaka tumejifunza maana ya torati katika katekisimu yetu. Torati ni vitabu vya Musa, lakini ndo sheria yenyewe kwa wana wa Israeli. Maneno hayo na kauli kama hizo, ndugu zangu, zinachosha, zinaudhi. Ni kwa sababu ya kauli hizo ndio sababu bila shaka wengi, hata waumini wetu,
waliobatizwa na kupokea sakramenti ya kipaimara na wakaadhimisha hata sakramenti zingine za kanisa, makatazo na taratibu kama hizo, taratibu za Mwenyezi Mungu na taratibu za kanisa lenyewe zinawachosha, zinawaudhi, na ndio sababu mtu wakati mwingine anaamua kuacha tu hata kwenda kanisani. Amehangaishwa na paroko kwa sababu au ya kauli zake, au kwa sababu paroko huyu amesisitiza agizo fulani la kikanisa na la kibiblia, mtu huyu anachoka, anaudhika, anaacha kwenda kanisani. Sheria ipo kwa sababu ya mahangaiko yetu sisi wenyewe. Tumetenda dhambi na Mwenyezi Mungu akatuwekea taratibu ili zituongoze na hatimaye zitufikishe kwake huko mbinguni. Anasema, kwa maana dhambi kwa kupata nafasi kwa ile amri ilinidanganya, na kwa hiyo ikaniua. Macho ya wanadamu waweza kuonekana uko bora, wewe ni bora, wewe ni shujaa, wewe ni maarufu. Ndio sababu hapa na pale wazinifu wanaonekana katika maeneo yetu, kwenye makundi yetu, pengine ni watu maarufu, watu waliostaarabika. Kila alichonacho ni cha wizi, suruali ya wizi, kaptula ya wizi, jumba analoishi nalo la wizi, kila kitu. Alikuwa mhasibu mahali fulani, alikuwa waziri mahali fulani, akawa kitu chochote katika maeneo yetu, jamaa akakwapua, akazichukua, anarudi kwao ana vitu vingi. Kumbe kila kinachomzunguka ni wizi mtupu. Huyo ni mfu, amekufa. Dhambi inadanganya, lakini dhambi inaua. Tulizowekewa na Mwenyezi Mungu, Torati ni takatifu, inatupa maagizo, inatupa maelekezo, inatukataza, inatuonya. Na hivyo kutubakiza katika utaratibu wake Mwenyezi Mungu. Ni amri yake Mwenyezi Mungu, ni ya haki, na tunaambiwa ni njema. Ukitaka kufarijika, ishi maagizo ya Mwenyezi Mungu. Yafuate maagizo ya Mwenyezi Mungu. Hata kama utayafuata kwa mahangaiko, kwa sababu wewe uko mwanadamu, kwa huruka na kutokana na dhambi tuliyoirithi ya wazazi wetu, tumefanywa kuwa na maelekeo ya kudhoofika, ya kukubali vishawishi na kuangukia katika dhambi. Lakini Mwenyezi Mungu akatufanya pia na akatupa neema ya pekee na uwezo wa kuweza kupambana na vishawishi vya namna hiyo. Tumeshiriki vipi? Nimesema Mwenyezi Mungu anamwambia Yeremia, nitachagua, nitapeleka wachungaji wale wanaopendeza moyo wangu, ili wawalishe watu wangu kwa maarifa na fahamu. Tumefanya juhudi ya kuwasaidia watu wetu wapate ufahamu, wapate kujua. Tumelizungumza jambo hilo katika vigango vyetu, tumelizungumza jambo hilo
kila tunapowahubiria. Tunajua ni wangapi wamepotea. Tumewafuata na tukawaeleza kwa nini umeenda huko. Pengine na sisi tumeangalia tu. Waache shauri lao. Kanisa la Mungu litaendelea. Lakini Kristo Bwana wetu, hata yule mmoja aliyepopotea alimtafuta. Ninyi mnaenda kuwa wachungaji na kazi yenu ni kuwatafuta kondoo wa Mwenyezi Mungu na kuwarudisha katika kundi, katika zizi. Mwenyezi Mungu anaongea na Ezekieli. Je, haiwapasi wachungaji kuwalisha kondoo? Bila shaka inawapasa. Lakini wachungaji wa nyakati hizo za Ezekieli, Mwenyezi Mungu anasema waliwala walionona. Wao wakajivika nguo nzuri zenye manyoya. Sijui ni manyoya gani hayo. Bila shaka labda ya sufu ya kitu fulani. Waliwachinja walionona na hawakuwalisha. Wagonjwa hawakuwatia nguvu wala hawakuwaponya wenye maradhi. Hawakuwafunga waliovunjika na wala hawakuwarudisha wale waliofukuzwa. Wapo waliofukuzwa na dhambi. Wengine wamefukuzwa kwa sababu ya nyama. Je, mlijitahidi kuwarudisha? Mliwafuata? Mkawafundisha? Mkawaelekeza? Kwa sababu na Kristo ametueleza, jaribu, atakayeshindikana kung'uta mavumbi. Hatujajaribu, hatujawafuata. Lakini sisi tayari tumewahukumu, shauri lao. Alafu tunaambiwa, bali kwa nguvu na kwa ukali mmewatawala. Sijui kweli, wakawa chakula cha wanyama mwitu. Ni maneno ambayo ni makali kweli. Mwenyezi Mungu anazungumza na wachungaji, manabii wa nyakati zile za Ezekieli. Lakini pengine anazungumza na sisi. Mazingira ya leo, ndugu zangu, yanameza, yanaua watu wetu. Juzi nilikuwa naongea mahali kwenye mitandao humo na nyie waumini, paka mwashirala ke mwarwiki jashikile kono kwenye simu jeje. Humo kuna dhambi tupu. Ukiangalia humo kuna dhambi. Lakini vile vile kuna mambo mengi mazuri. Mwanadamu sasa yale mazuri anayaacha. Wayulo la kasagara. Unamkuta usiku kucha anapindua tu zile simu za kuzungusha hivi. Vitu vya namna hiyo, ndugu zangu, vimeharibu watoto wetu. Watoto wetu wameharibikiwa. Lakini sisi wachungaji tumewafundisha, tumewaelekeza, tunawatafuta. Vijana wetu, hata kwa sababu ya ndoa tu, mwanamke hana dini, tayari anabadilishwa, anaenda huko. Lakini pengine hatujahangaika kumtafuta. Nyie vijana mnaenda kuwa wachungaji, na hiyo ndiyo kazi ambayo Mwenyezi Mungu anawapatia. Kondoo zangu walitangatanga katika milima yote na juu ya kila kilima kirefu. Lazima tuwarudishe kwake Mwenyezi Mungu, na huo ndio wajibu wa mchungaji. Basi ndugu zangu, hawa wana wetu ambao ni ndugu na rafiki zenu wanaitwa sasa kupewa daraja ya upadre. Fikirini kwa makini
ukuu wa huduma hiyo wanayopewa katika kanisa. Nanyi mnajua hakika kwamba katika Kristo taifa takatifu lote la Mungu linafanywa kuwa taifa la kikuhani. Lakini japo hivyo, kuhani mkuu wetu Bwana wetu Yesu Kristo aliwateua baadhi ya wanafunzi wake ili katika kanisa watekeleze rasmi kazi ya kikuhani katika jina lake mwenyewe kwa ajili ya watu. Yeye mwenyewe alitumwa na Baba, naye vile vile aliwatuma mitume duniani kote ili kwa njia yao na njia ya maharifa wao, yani maaskofu, kazi yake ya mwalimu, kuhani na mchungaji iendelee bila kukoma. Na hatimaye waliwekwa mapadre, nao wawe washiriki wa ulika wa maaskofu, nao wakiunganishwa na maaskofu katika kazi ya kikuhani, kuitwa kwa ajili ya huduma ya taifa la Mungu. Na hawa wenzetu baada ya kufikiri sana, sasa watawekwa katika daraja ya upadre ili nao wapate kuwa wahudumu wa Kristo mwalimu, Kristo kuhani na mchungaji. Na hivyo kwa kazi yao wasaidie kulijenga na kulikuza taifa la Mungu, yaani kanisa. Wana kazi ya kulijenga kanisa, kulikuza kanisa, sio kulifanya liwe dogo. Watu wanakimbia, wapo tu na maagizo haya kama ni kwa wachungaji. Na wewe katekista kwa nafasi yako ni mchungaji, na wewe baba wa familia katika nafasi yako ni mchungaji. Usiache familia yako ikaparaganyika, wengine wanaenda huko, wengine kule. Utaulizwa na Mwenyezi Mungu. Hawa wenzetu watafananishwa na Kristo aliye kuhani mkuu na wa milele, na wataunganishwa na ukuhani wa maaskofu, yaani watawekwa wafu kuwa makuhani halisi wa Agano Jipya ili waihubiri Injili, walichunge taifa la Mungu na kuziadhimisha ibada takatifu, hasa sadaka ya Bwana. Nyie mtakuwa waadhimishaji wa sadaka ya Bwana. Nanyi sasa mashemasi wetu mtakaowekwa hivi punde katika daraja ya upadre, tekelezeni huduma takatifu ya kufundisha kwa jina la Kristo mwenyewe aliye mwalimu pekee. Tunahimizwa kufundisha kwa jina la Kristo. Usipofundisha kwa jina la Kristo, tayari unakuwa kwenye kundi la manabii wa uongo, kwa sababu manabii wanafanywa na Mwenyezi Mungu ili wazungumze kwa niaba yake Mwenyezi Mungu. Wale wa uongo badala ya kuzungumza yale ya Mungu wanazungumza ya kwao, wanayofikiri wao. Ninyi mzungumze yale ya Mungu. Hivyo wagawieni wote lile neno la Mungu ambalo nanyi mlilipokea kwa furaha. Kwa kuitafakari sheria ya Bwana, angalieni msadiki kile mnachokisoma na kufundisha kile mnachokisadiki na kufuasa kile mnachokifundisha. Na kwa njia hii mafundisho yenu yawerishe kwa watu wa Mungu, na manukato ya maisha yenu yawe furaha kwa wale wanaomwamini Kristo, ili kwa neno na kwa mfano mpate kuijenga nyumba ya Mungu, yaani kanisa. Fanyeni pia kazi ya kutakatifuza katika Kristo, maana kwa huduma yenu sadaka ya kiroho ya waamini itatolewa pasipo kumwaga damu, ikiungana na dhabihu ya Kristo, ambayo kwa kufanya umoja na ile ya kwao itatolewa kwa mikono yenu juu ya altare
katika adhimisho la mafumbo matakatifu. Kwa ubatizo mtaliongezea taifa la Mungu waumini waamini wapya, lazima mbatize. Mtabatizaje? Watu watakuja kujiandikisha wabatizwe, lakini na nyie vile vile watafuteni, wafuateni. Ndio sababu mna wajibu wa kutembelea familia sio za Kikristo tu, hata za wengine, ili waje. Bwana wetu Yesu Kristo anawatafuta, wengine anawafuta wanavua, wapagani wale anawaita, na sisi lazima tutafute namna. Bila shaka namna zinatofautiana. Mwingine anasipika kwenye soko mpaka na jasho linamtoka. Basi Mwenyezi Mungu anajua. Na wewe tafuta ya kwako nzuri yenye heshima, isiyoonyesha kwamba sasa umekuwa kiroja kituko. Bila shaka kanisa lina utaratibu, na ukiufuata utafanya tena kwa kuheshimika. Kwa sakramenti ya kitubio mtasamehe dhambi kwa jina la Kristo na la kanisa. Kwa mpako mtakatifu mtawafariji wagonjwa, na mnapofanya ibada takatifu na katika mfululizo kwa saa za siku mtamtolea Mungu sala za sifa na sala za shukrani, si kwa ajili ya taifa la Mungu tu, bali kwa ulimwengu mzima. Mkumbuke kwamba mlitwaliwa katika wanadamu. Nyie ni wanadamu, mmetwaliwa kutoka kwa wanadamu. Msije mkajiona kwamba sasa nyie mmekuwa malaika, watu wa pekee, wateule wa Mungu. Kana kwamba huko mlikotoka hakuna wateule. Baba yako sio mteule, dada yako sio mteule, jirani yako sio mteule, mteule ni wewe tu. Mmetwaliwa katika wanadamu, lakini mmewekwa kwa ajili yao hao ambako huko mmetoka. Mmewekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo ya Mungu. Hivyo timizeni kazi ya kikuhani ya Kristo kwa furaha ya daima na katika upendo wa kweli, mkiyatafuta si mambo yenu wenyewe, bali ya Kristo, ya Yesu Kristo. Na hatimaye, wana wapendwa sana, kwa upande wenu fanyeni kazi ya Kristo kiongozi na kuhani chini ya askofu na katika ushirika naye. Mjibidishe kuwakusanya waamini katika familia moja, ili mpate kuwaongoza kwa Mungu Baba kwa njia ya Kristo na katika Roho Mtakatifu. Mwakusanye waumini, sio kuwatawanya. Hili naliongea siku hizi kila mara. Wewe usije ukawa sababu ya parokia kugawanyika, uwe ni sababu ya watu kuunganika. Maskini na tajiri, wenye akili na wasiokuwa na akili, wenye elimu na wasiokuwa na elimu, wote ni wana wa Mungu. Na hivyo kwa nafasi uliopewa ni wanao kiroho. Wote upendo wako kwa kila mmoja uwe sawa na ule na uwe sawa kwa wote. Hapo ndipo utakuwa kiunganishi. Ndiyo maana mkazieni daima macho yenu Yesu Kristo, aliye mchungaji mwema, ambaye hakuja kutumikiwa bali kutumikia na kutafuta na kuokoa kilichopotea. Basi baada ya homilia ya mwashamba Baba Askofu Mkuu na mafundisho yao, watasimama mbele yake naye atawahoji juu ya nia yao ya kufanyika kuwa mapadre. Wana wapendwa sana, kabla mjajongea kupewa daraja ya upadre, yawapasa kudhihirisha mbele za watu
nia yenu ya kupokea madaraka hayo. Je, mwataka kutimiza daima kazi ya kikuhani katika ngazi ya mapadre kama wasaidizi waaminifu wa maaskofu katika kulichunga kundi la Bwana mkiongozwa na Roho Mtakatifu? Nataka. Je, mwataka kutekeleza huduma ya neno kwa kuhubiri injili na kufafanua imani Katoliki kwa uchaji na busara? Nataka. Je, mwataka kuadhimisha mafumbo ya Kristo kwa ibada na uaminifu kulingana na mapokeo ya kanisa, kwa namna ya pekee sadaka ya Ekaristi na sakramenti ya upatanisho kwa utukufu wa Mungu na kwa utakatifu wa taifa la Mungu? Nataka. Je, mwataka pamoja nasi kumwomba Mungu huruma yake kwa ajili ya kundi mnalokabidhiwa mkidumu katika kutimiza agizo la kusali bila kuchoka? Nataka. Je, mwataka kujiunga zaidi siku hadi siku na Kristo kuhani mkuu ambaye alijitoa mwenyewe kwa Baba kuwa sadaka safi kwa ajili yetu, na pamoja naye kujiweka wafu kwa Mungu kwa ajili ya wokovu wa watu? Kwa msaada wa Mungu nataka. Kwa msaada wa Mungu nataka. Basi mmoja mmoja ataahidi utii mbele ya Mwashambaba Askofu Mkuu. Je, waahidi kunipa mimi na waandamizi wangu heshima na utii? Naahidi. Basi Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe. Je, waahidi kunipa mimi na waandamizi wangu heshima na utii? Naahidi. Basi Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe. Basi mashemasi wetu walioteuliwa leo kwa daraja ya upadre watajiraza kifudifudi, na sote tutaalikwa tusali kwa kuimba litania ya watakatifu tukiungana na taifa la Mungu, kanisa la washinde huko mbinguni. Ndugu wapendwa, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi awajalie wingi wa mapaji ya mbinguni hawa watumishi wake aliyewateua kwa kazi ya upadre. Bwana utuhurumie. Mtakatifu mama wa Mungu, Mtakatifu Mikaeli, watakatifu malaika wa Mungu,
Yosefu. Watakatifu Petro na Paulo. Watakatifu Andrea. Watakatifu Yohane. Watakatifu Maria Magdalena. Watakatifu Stefano. Watakatifu Inyasi wa Antiokia. Watakatifu Laurenti. Watakatifu Perpetua na Felisa. Watakatifu Agnesi. Watakatifu Gregori. Watakatifu Agustino. Watakatifu Atanasi. Watakatifu Basili. Watakatifu Martini. Watakatifu Benedikto. Watakatifu Francisco na Dominico. Watakatifu Inyasi wa Loyola. Watakatifu Francisco Xaveri. Watakatifu Katarina wa Siena. Watakatifu Teresia wa Mtoto Yesu. Watakatifu Karoli Rwanga na wenzake. Watakatifu Yosefina Bakita. Watakatifu Emmanuel. Watakatifu Yohane wa 23. Watakatifu Mama Teresa wa Calcutta. Mwenye heri Clementina Nengapeta Anu Arite. Mwenye heri Victoria Rosso Amanarivo. Mwenye heri Yosefu Geraldo. Isidori Bakanja. Watakatifu wote wa Mungu. Uturemie. Kauovu wote.
katika mauti ya milele. Fanya mwanadamu wakufa na kufufuka kwako, wakumpeleka Roho Mtakatifu sisi wakosefu. Upende kulisimamia na kulilinda kanisa lako takatifu. Kumlinda Baba Mtakatifu na wote wenye daraja katika utumishi wa kanisa lako. Na wateule hawa upende kuwabariki. Upende kuwabariki na kuwatakasa. Na wateule hawa upende kuwabariki, kuwatakasa na kuwaweka wakfu kwa kazi yako takatifu. Kuwajalia mataifa yote amani na mapatano ya kweli. Upende kuwafariji kwa huruma yako wanaosumbuka na kuteseka. Upende kututhibitisha sisi na kutudumisha katika utumishi wako takatifu. Yesu mwana wa Mungu aliye sikie. Kristo utusikilize. E Bwana Mungu wetu, sikiliza kwa wema sala zetu, ili uwamiminie hawa watumishi wako baraka za Roho Mtakatifu na nguvu ya neema ya kikuhani. Sisi tunawatoa kwako, e Baba mwenye huruma, ili waweke wafu, nao wakipokee kipaji hiki unachowajalia kwa ukarimu usiokoma. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Basi wateule wetu watapiga magoti na Mhashamu Baba Askofu Mkuu atawawekea mikono, na mapadre ambao tumeshiriki pamoja katika adhimisho la misa hii tutafanya hivyo, wengine tuketi. Tuwe katika hali ya utulivu.
Mwasha Baba Askofu Mkuu atasali sala ya kuwaweka wakfu. Uwe nasi e Bwana, Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, wewe uliye asili ya hadhi ya mwanadamu na mgawaji wa neema zote. Kwako wewe ulimwengu wote wanufaika, kwako wewe vitu vyote vinaimarika. Wewe ambaye kwa ajili ya kuliunda taifa la kikuhani wawapanga wahudumu wa Kristo mwanao kwa nguvu ya Roho Mtakatifu katika ngazi mbalimbali ndani yake. Ndivyo katika agano la kwanza kazi zilivyoanza na kukua kwa namna ya ajabu. Na ulipowaweka Musa na Haruni kutawala na kutakatifuza watu wako, uliwachagua watu katika ngazi na hadhi mbalimbali chini yao kwa ajili ya jamii na utendaji wao. Ndivyo pia kule jangwani ulivyoeneza roho ya Musa kwa njia ya watu 70 wenye busara wakawa wasaidizi wake miongoni mwa watu, hata akaweza kutawala kwa urahisi zaidi kundi lako. Ndivyo ulivyowajalia wana wa Haruni ukamilifu wa ukuhani wa baba yao, ili waweko wa kutosha kutoa sadaka za hemani ambazo zilikuwa mfano wa mambo yatakayokuja kukidhi hadhi inayolingana kwa mujibu wa sheria za kikuhani. Na hatimaye katika utimilifu wa nyakati, baba mwema, ulimtuma mwanao duniani, yani Yesu Kristo, aliye mfalme na mshenga wa imani yetu. Yeye alijitoa kwako kwa njia ya Roho Mtakatifu, sadaka safi isiyo na doa, na akawafanya mitume wake aliyowatakasa katika ile kweli washiriki utume wake. Hao nao uliwaongezea waandamizi wa kutangaza neno lako na kufanya kazi ya kueneza wokovu kwa dunia nzima. Sasa tunaomba e Bwana, katika unyonge wetu utujalie wasaidizi hawa wetu ambao tunawahitaji katika utendaji wetu wa ukuhani wa kitume. E Baba mwenyezi, tunakuomba uwape hawa watumishi wako hadhi ya upadri. Utie upya moyoni roho wa utakatifu. Wasimamie kazi ya daraja la pili ambayo wamepokea kutoka kwako, e Mungu, na kwa maisha yao wawe mfano wa maadili. Wawe wasaidizi wetu wema, ili maneno ya injili yazae matunda katika mioyo ya watu na yaenee hadi mipaka ya dunia kwa njia ya mahubiri yao kwa neema ya Roho Mtakatifu. Pamoja nasi wawe wagawaji waaminifu wa mafumbo yako, kusudi taifa lako liumbwe upya kwa kuoshwa, kwa kuzaliwa mara ya pili, na lilishwe hatarini pako, na wenye dhambi wapatanishwe nawe, na wagonjwa wafarijike. Wawe daima na ushirika nasi e Bwana, kwa kukusihi huruma yako
kwa ajili ya watu waliokabidhiwa kwao na pia kwa dunia nzima. Na hivyo mataifa yote yapate kukusanywa katika Kristo na kuwa taifa lako lilo moja tu, na lifikie utimilifu wake katika ufalme wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Amina. Kwa tendo hilo la kuwawekea mikono na kwa sala hiyo ya kuweka wakfu, sasa tunao mapadre wapya katika jimbo kuu la Mwanza. Makofi na vigelegele. Watasimama, tutamwalika Padre Makoe na Padre Doto kwa ajili ya kuvika mavazi ya kipadre. Wanakwaya, karibuni kwa wimbo. Basi moja moja atapiga magoti naye atapakwa mafuta ya takatifu na nguvu. Akulinde kwa ajili ya kuwatakasa wa Kristo na kumtolea Mungu sadaka. Bwana Yesu Kristo, ambaye Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akulinde kwa ajili ya kuwatakasa wa Kristo na kumtolea Mungu sadaka. Basi watakabidhiwa dhabihu. Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuasa hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuasa hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Baada ya kukabidhiwa dhabihu, mapadre wetu watatakiana amani na mwashamba baba askofu mkuu, na kisha mapadre tulio sali pamoja watatoa amani hiyo. Wanakwaya, karibuni kwa nyimbo. Amenita, mimi amenita kwa
Thank you.
kupata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko. Kwa mbinguni ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana na mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu, Katoliki na mitume, na ungama mtakatifu mmoja, kwa maombi ya dhambi, na pia na ufufuo wa wafu, na uzima wa milele ujayo. Amina. Karibuni kwa sadaka. Wala
tusimame sasa tusindikize sadaka na matoleo yetu.
Saleni ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. E Mungu, niyetaka mapadri wako watumikia altare takatifu na watu wako, wewe uliye mwema, kwa ajili ya sadaka hii wajalie watumishi wako hawa wakupendeze daima katika huduma yao, nayo ilete matunda ya dumuyo siku zote katika kanisa lako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana kuleta wokovu, kushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Ulimweka mwanao wa pekee aliyepakwa mafuta na Roho Mtakatifu kuwa kuhani mkuu wa agano jipya na la milele. Ukapenda kwa mpango wa ajabu ukuhani wako pekee udumu katika kanisa. Maana yeye mwenyewe analipamba taifa alilojipatia kwa ukuhani wa kifalme, na kwa wema wa kindugu amewateua pia watu ili washirikishwe huduma yake takatifu kwa kuwekewa mikono. Nao katika jina lake waendelee kuadhimisha sadaka ya ukombozi wa wanadamu, wakiandaa karamu ya kipasaka kwa ajili ya wana wako. Walitangulie taifa lako takatifu katika mapendo, walilishe kwa neno lako na kuwatia uzima kwa sakramenti. Nao wakitoa nafsi zao kwa ajili yako na kwa wokovu wa ndugu zao, wajitahidi kufanana na sura ya Kristo mwenyewe na wadumu katika kushuhudia imani na upendo kwako. Kwa hiyo e Bwana, sisi nasi pamoja na malaika na watakatifu wote tunakusifu tukisema kwa shangwe.
kwa njia mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kutakatifuza, wala huwachi kusanya watu kwako, ilitoka mawio ya jua hata macho yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi ee Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa alitoa mkate na akikushukuru aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, faeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akitwaa kikombe na kukushukuru alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo bikira, na mitume wako wenye heri, na mashahidi wako watukufu na watakatifu wote, ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco, na askofu wetu mkuu Renato Sinkwande, pamoja na maskofu wote, na sisi watumishi wako uliopenda kutupa leo daraja ya upadri, na wakleri wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Tusikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. Ee Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani, wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza.
nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yako unaojalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jalie kwa wema amani maishani mwetu, usode kwa msaada huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Ee Bwana Yesu Kristu, uliyewaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako, upende kulijalia maana umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama anayeondoa dhambi za ulimwengu, heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
wakati wa komunio. Wanaoalikwa kukomunika ni Wakatoliki waliojiandaa, lakini wazazi wa mapadri wa leo, padri wetu watafika sehemu walipo, watawakomunisha mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Oh,
Tuombe. E Bwana, dhabihu hii ya kimungu tuliyokutolea na kuipokea, iwahuishe mapadre wako na watumishi wako wote, ili wakishaunganika nawe kwa mapendo ya milele wastahilishwe kutumikia ipasavyo utukufu wako. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Padirisho sumbe. Shina la imani na uinjilishaji. Padirisho sumbe. Makofi na vigelegele. Wapendwa ndugu zangu, basi tuwakabidhi mapadre wetu wapya. Kwanza kabisa hati ya upadirisho, kuonyesha kuwa tarehe hii 21 mwezi huu wa 8 hapa Sumve walipewa daraja ya upadre. Lakini pia nitawakabidhi majukumu watakayokuwa wanayafanya huko watakakotumwa, na pia nitawatuma pia. Hivyo basi tunaanza na
na Emmanuel leo somo la lilikuwa linasema aliyechaguliwa aliye nini aliajiriwa asubuhi akapewa ujira ule ule. Kwa hiyo usihangaike kijana, Mungu amependa hatimaye leo unapata ujira wako, sivyo? Nakukabidhi hii hati. Ehe. Lakini vile vile nakukabidhi yale majukumu utakayokuwa unayafanya, na ninakutuma uende tu hapo Kahangara uendelee hapo. Basi atafika huku mbele kwa ajili ya kutuonesheni hiyo hati ya daraja ya upadre. Bidhi hati na majukumu atakayokuwa anayafanya kama padre. Yeye bado anasoma huko Hispania, lakini utakapokuwa unakuja likizo ufikie Kiloleli. Makofi na vigeregele. Bwana awe nanyi. Kwa kuinyosha mikono yetu juu yako na kwa maombezi ya Bikira Maria mtakatifu mama wa Mungu na ya mtakatifu Yosefu mme wake huyo bikira, na ya watakatifu Petro na Paulo mitume, na ya watakatifu somo zetu, na ya mtakatifu Renatus somo wako, na ya watakatifu wote wa Mungu, na baraka yake Mungu Mwenyezi ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe milele na milele. Santeni mapadre kwa baraka hiyo. Niwalike sasa mapadre kadiri ya mazingira yetu. Kuna sehemu chache kwa huku mbele tuweze kupita, wengine tutapiga magoti pale tulipo. Sogeni huku mbele huku. Tene tu. Bwana awe nanyi. Kwa kuinyosha mikono yetu juu yenu na kwa maombezi ya Bikira Maria mtakatifu mama wa Mungu na ya mtakatifu Yosefu mme wake huyo bikira, na ya watakatifu Petro na Paulo mitume, na ya watakatifu somo zetu, na ya watakatifu somo zenu, na ya watakatifu wote wa Mungu, na baraka yake Mungu Mwenyezi ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu
iwashukie na kukaa nanyi milele na milele. Amina. Sasa waamini walei pamoja na watawa, tutasimama na kuinamisha vichwa kwa ajili ya kupokea baraka kutoka kwa mapadri wapya. Karibuni. Bwana awe nanyi. Kwa kuinyosha mikono yetu juu yenu na kwa maombezi ya Bikira Maria mtakatifu mama wa Mungu na ya mtakatifu Yosefu mme wake huyo bikira na ya watakatifu Petro na Paulo mitume na ya watakatifu somo zetu na ya watakatifu somo zenu na ya watakatifu wote wa Mungu na baraka yake Mungu Mwenyezi ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashuke na kukaa nanyi milele na milele. Asanteni mapadri wetu. Tuketi sasa. Nitaarika kabla ya baraka ya Mwasha Baba Askofu Mkuu ya kuhitimisha adhimisho hili, tupokee matangazo maruka moja kwa moja mbashara. Mungu aendelee kuitegemeza na kwa michango yetu sisi waamini. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu watoka kwa Bwana. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.